kaunti, uliondoa maneno na NHF, ukatuletea hii yenye inaitwa SHA. SHA ni 900. 900 na NHF tulikuwa tunalipa 300. Ukarudi ukasema ati itakuwa ya bure. Sasa hii ni 900. 900 na 300 gani mzuri? 300. Umerudi umetuondolea Mama Ngina hospitali. Sasa hizi ukienda kujifungua mtoto unalipishwa mpaka ati uwe lazima uende scanning. Scanning ya nini? Nani anataka kujua kenye amebeba? Si mtoto nibeleka kwa Mungu. Hakuna. Kufa makanga, kufa deleva. Maneno na? Mimi naitwa Lucy Njeru Wairimo kutoka Nakuru County. Uliondoa maneno na NHF. Ukatuletea hii yenye inaitwa SHA. SHA ni 900. 900 na NHF tulikuwa tunalipa 300. Ukarudi ukasema ati itakuwa ya bure. Sasa hii ni 900. 900 na 300 gani mzuri? 300. Umerudi umetuondolea Mama Ngina hospitali. Sasa hizi ukienda kujifungua mtoto unalipishwa mpaka ati uwe lazima uende scanning. Scanning ya nini? Nani anataka kujua kenye amebeba? Si mtoto nibeleka kwa Mungu. Ala, hatutaki hiyo. Hiyo dawa hakuna. Kufa makanga, kufa deleva. Na nimesema sawa. Kashagwa akitoka hata yeye atoke. Kwa deleva, kwa makanga. Na adilia. Hakuna mwenye atabaki.